Pumzi ni yake Jalali, mwanadamu hatudumu nayo milele. Utawala ni wa yule aliye juu, aliye chini hatutawala milele. Wafalme wa kwanza mstari wa 11 aya ya 9 inatupa maelezo ya kina na kutuonesha utukufu na utawala wa milele wa Mungu. Basi Mungu akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Mungu wa Waisraeli aliyemtokea mara 2. Hii sio sauti ya Mnyakyusa wa Mbeya Boniface Mwamposa, ni sauti ya Zawadi. EPL mstari wa kwanza aya 24 hadi 25 umeutaja utawala wa Pep Guardiola na anguko la kiti cha ufalme. Basi naye Mholanzi Arne Slot akaghadhibika na kwenda kuchukua utawala wa ufalme kwa nguvu na kuudondosha ufalme wa Manchester City na Pep Guardiola. Kumepambazuka, usiku haupo tena, jogoo limewika Anfield. Mlio umesikika kila pembe ya ulimwengu wa ligi kuu Uingereza. Ni kilio kizito kwenye viunga vya Etihad, ni kilio cha babu na wajukuu. Misimu 6 ya kula na kunywa furaha ya mataji haina maana tena kwenye wakati huu ambao maumivu ya Pep Guardiola na Manchester City ni zaidi ya kilio cha mzazi aliyegundua kuwa pesa ya ada kwa kijana wake wa pale Udism iligeuzwa mtaji wa biashara kamari. Ngome imara ya Arne Slot imewalinda majogoo. Liverpool Football Club hawajachinjwa Pasaka wala Eid al-Hajj. Majogoo wamekatiza katikati ya wawindaji wenye silaha nzito na nyepesi. We will never walk alone. Hawakutembea peke yao, waliongozwa na mfalme wa Kiholanzi. Unajiuliza kwa nini Arne Slot ana kipala na ana akili? Unajiuliza kama kufeli Guardiola msimu huu kumechangiwa na majeraha ya wachezaji? Mtawala wa milele ni Maulana. Utawala wa mwanadamu hutegemea hali za wategemezi wa Maulana.